kushindwa. Kando yako hakuna mwingine. Unayetawala katika ibada hii. Ninakukaribisha masahaba. Eko ibada hii ni ya Yesu. Uliyepanga wa Yesu utakufika mahali hapa. Awali ya wacha wa Yesu shughuli zao bure. Wamekuja kukutana na wewe mtetezi na mfariji. Wewe Yesu naomba uingie ndani ya ibada hii. Ili kupendeza ibada ya moyo. Ebaki kuwa kumbukumbu katika mji wa kushia. Na kila kinywa na kila ulimi utataja ya kwamba Yesu ametembea kwa ibada hii. Tarehe 8 Bwana Yesu mwezi wa Januari. Bwana Yesu wa 2023. Watu waona Mungu kimbilio. Wiki nzima tumekuwa na wewe. Tumetumia damu yako na mwili wako. Jemadari tumekuomba tuone. Yesu tumeomba tuone utukufu wako. Tumekuomba Bwana Yesu tukuone ukiponya. Wako wale mafu ndani yetu. Yesu wako wale mafu kipofu. Wasiyekuwa na fahamu, wasiyekuwa na akili. Wamekusanyika kwa damu yako wafunguliwe. Naomba kila yeyote aliyekusanyika mahali hapa shema. Mtoe ndani hiyo gereza. Mtoe ndani hicho kifunga. Wengine Bwana Yesu siku zao wasioni. Wengine Bwana Yesu haja zinaenda wale simbaya. Chochote kilichokwama kwa mwili. Mfupa kwa mshipa uliniani. Wanapotumia damu yako na ijulikane. Ulikufa na ukafufuka. Ijulikane ya kwamba uko hai. Unayeponya uko hai. Unayebariki uko hai. Wale Bwana Yesu waja wazito. Siku zao zilizopita Bwana Yesu atengeneze na chiwa. Uko hai na damu yako uko hai. Unapoitumia lete ukombozi. Lete nguvu. Yesu na mwili wako. Unapotumia mwili huu. Usiogopa magonjwa. Mwili usiogopa mgongo. Wala usiyeteseka na mauti. Tunapotumia Bwana Yesu. Mauti yasiwe sehemu yetu. Magonjwa yasiwe sehemu yetu. Matatizo yasiwe sehemu yetu. Na Bwana Yesu watoto wote wanapojiandaa na kurudi mashuleni. Tengeneza wanjo pasipo kuwa na njia. Unaporudi mashuleni ulinzi uwe juu yako. Yesu acha wakuone kwa utukufu wa jina lako. Yesu ambaye amefunika kwa damu yako. Unapokanyaga mahali hapa kutumie. Maneno yako fuatilie mahali yako ifanye kazi. Unapokuwa Yesu dunia wako roho. Mpe macho ya kuona zaidi. Macho ya maisha ya kuona zaidi. Tawala kipindi cha mafundisho. Tawala kipindi cha neno. Tawala kipindi cha ushuhuda Yesu. Tawala kipindi cha maabudu. Tawala vipindi vyote vilivyoko ndani yetu. Yesu usiache kipindi cha matoleo. Kipindi cha kutumia damu yako na mwili wako. Usinyamaze kwa kipindi Bwana Yesu. Hata cha ukombozi na urejesho. Bwana Yesu anapotumikia watu wako. Mpe neema ya kiunabii. Nguvu za kimabii Bwana Yesu zile juu yake. Macho yake yasiangalie Bwana Yesu kawaida. Pe macho ya kuona zaidi na zaidi na zaidi. Na yale yanayotuficha ndani ya watu Bwana Yesu ya miaka yote. Umpe uwezo wa kufungua Bwana Yesu yale yanayotuficha. Na shupa na heshima zikurudie. Bwana Yesu mtumishi wako mtakasa kwa damu yako, afya yake, ndoa yake, watoto wake, mke wake. Watoto wake wa kiroho na kimwili. Na madhabahu haya, ujenzi wa kanisa hili na uwanja wa kanisa Bwana Yesu. Unafunika ni kwa damu yako. Na kila mmoja aliyeko mahali hapa, unafunika ni kwa damu yako. Waliyesimama na waliolala chini, unachoka ni kwa damu yako. Na wacha sifa na heshima zikurudie. Na ni katika jina la Yesu kusalia. Tunaomba na kumwamini Yesu. Amen. Hiyo makofi kumepigia babu yako, weka mikono juu. I set you free. Nimevuta kila kombe za damu na nyama walizokufanyisha usiku wa manane. Nimekamata kila fango zote zilizo ndani yako. Taos, hayo maroho yakamatwa haraka. Vifungo vyote vinavyokutesa binti mdogo. Maroho ya uchawi, laana, mitego yote na mila zote. Na imetoa hiyo roho ndani yako. I set you free. I come in the blood of Jesus. In Jesus' name, we are free. Amen. Amu na nyama. Pigo shoto walizo ficha ndani yako. Nimetoa ya maroho ndani yako. I come in the blood of Jesus. Amen.